Eh buda kwani rada? Nini usumbua madonda wa ghetto? Nini usumbua madonda wa ghetto? Kwani nini mbaya? Ninge tuko mati hivi. Na kimask message tu endawota buda nimeanza kutia dem flani hivi. Umjaza kujaza niambia hapa timtoke kwa hiyo kitu buda ananishava hadi ma. Kusua? Aone niambia ili baki kidogo hivi anipe namba kidogo hivi. Aya, he's a joke bro, he's a joke. Italiano anaka kitana shatanaza hivi bro. Wow, wow, umehata joke. Lakini usijali hizi vitu zifanyika. Usijali hivi. Mimi nikusema tu. Lakini next time juana na madonda. Nini? Ah yeah, hizo jo. Yaani Kia mchapo hapo nda wote hata juu mimi nani hiyo time. Na hivyo uko na shoot your shot. Bwana nilipo nimeweza hapo unaniambia nini? Maybe gani yako haijaweza bro, hizo jo. Hata ufala hadi wewe hata kuna. Ah nikusema tu. Hizo. Energy Radio.